kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Moses Masika Wetangula, mpenzi mtazamaji, ambaye alikuwa ni seneta wa kaunti ya Bungoma, ameweza kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la taifa baada ya kuweza kumshinda mwenzake ambaye walikuwa nang'ang'ania naye, alikuwa na ana ambaye anafahamika kama Kenneth Marende. Masika, mpenzi mtazamaji, Moses aliweza kujiuzulu kutoka kuwa seneta jinsi ambavyo katiba inahitaji, kwamba wakati ambapo unataka kung'ang'ania kiti chochote cha serikali, kama unayo ofisi yoyote ya serikali, uweze kujiuzulu. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, Moses Wetangula ambaye alikuwa anawakilisha muungano wa Kenya Kwanza, Moses ambaye chama chake ni Ford Kenya, ambacho kiliweza kuungana na chama cha UDA, mpenzi mtazamaji, na kile cha ANC na vyama vingine kuweza kuunda muungano wa Kenya Kwanza, mpenzi mtazamaji, sasa hivi ni mtu mwenye mamlaka watatu wa kuheshimika kwenye serikali ya Kenya Kwanza, mpenzi mtazamaji, baada ya rais ambaye ni William Samoei Ruto, msaidizi wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Alafu sasa yule mtu mwenye anamfuata kwa mamlaka anaitwa Moses Masika Wetangula, mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kuchaguliwa kupigiwa kura, mpenzi mtazamaji, na kuweza kuibuka mshindi kuwa spika wa bunge la kitaifa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hapo awali tena Amason Kingi ambaye ni wa muungano wa Kenya Kwanza pia aliweza kunyakua kiti cha uspika wa seneti. Tena sasa hivi, mpenzi mtazamaji, muungano wa Kenya Kwanza tena umeweza kunyakua kiti cha uspika wa bunge la kitaifa, ambapo Moses Wetangula ambaye alikuwa ni mbunge wa Bungoma ameweza kuibuka mshindi. Kuanzia sasa hivi, mpenzi mtazamaji, Moses Masika ndiye atakuwa spika wa bunge la 13 kuweza kumrithi Justin Muturi ambaye anaelekea, mpenzi mtazamaji, kustaafu. Kumbuka kwamba, mpenzi mtazamaji, hapo asubuhi wabunge wa bunge la 13 walikuwa wamelishwa kiapo ili kuweza kutumikia nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, shughuli za bunge zimeanza rasmi siku ya leo ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2022. Sasa hivi kila ambacho kinasubiriwa ni rais na msaidizi wake ambaye ni Rigathi Gachagua kuweza kulishwa kiapo siku ya Jumanne wiki ijayo, ili mambo yaweze kukamilika. Kutoka hapa hivi Nairobi, jiji kuu la Kenya, naitwa Edwin Unyanja. Usiweze kucheza mbali, zidi kusubscribe. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.